Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, naomba tulinde tunapofanya programu zetu, utulinde tufanye vizuri, tukumbuke kila kitu kwa Kristo Yesu, naomba amina. Tiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa kambini tulikuwa na moto uliokuwa unasema kuvitazama visivyoonekana. Kwa hiyo nitahitaji wote tuwe kana kwamba tuko kambini. Kwa hiyo nikisema kambi la watafuta njia na mabalozi 2018 Kilosa, nitaitikia kuvitazama visivyoonekana. Tulioelewana? Amina. Kambi la watafuta njia na mabalozi 2018 Kilosa, kuvitazama visivyoonekana. Vina thamani ya umilele. Kambi la watafuta njia na mabalozi 2018 Kilosa, kuvitazama visivyoonekana, vina thamani ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio sisi tunasikia hizo amina kwa ile mwanzo. Mako wewe sisikii jamani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuko hapa mbele yenu kama kutuona leo tumepeleza kabisa na vazi letu la harusi. Ila hapa kama una vazi sikaiki. Tusikuone hapa mbele. Bas faina la mumeni leo tumeshia zile program zetu ambazo tulifuna katika kambi la kilo. Sasa wewe unasema hivi mzangu. Sasa hivi hapo tunaenda kufanya nini sasa hivi? Tutoresha nini sasa hivi? Sasa hivi tutawakaribisha wanaotuwakilisha kwa ajili ya program za nishani. Kambi la watafuta njia na mabalozi Kilosa. Kambi la watafuta njia na mabalozi Kilosa 2018. Kuvitazama visivyoonekana. Kisha unachukua nini kitambaa ambacho kina pembe tatu. Hata
hii skafu yetu ina pembe tatu. Unaifunga katika mkono, unaufunga katika kifua hapa ili kuzuia mkono usirudi chini wala usipande juu. Baada ya hapo unaweza kumchukua mgonjwa wako kwa ajili ya kupeleka hospitali. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia ni mgonjwa wa leukemia. Kuzimia ni ukosekanaji wa oksijeni katika ubongo. Mtu kama huyo unamchukua unamlaza chini. Baada ya kumlaza chini unamnyanyua, yani sehemu yake ya miguu unainyanyua juu ili damu iliyoshuka chini iweze kurudi tena kwenye ubongo. Kabla ya kufanya hivyo, unatakiwa umfungue zile nguo zilizombana, labda kavaa saa, unamtoa saa, unamfungua viatu, unamfungua soksi ili hewa iweze kupita vizuri katika mwili. Baada ya hapo, kama bado hajaamka, unaweza kutumia ile njia ya mdomo kwa mdomo ili kuweza kumpatia hewa. Kama amezinduka, unaweza hauruhusiwi kumpa mgonjwa huyo maji, kwa sababu maji inaweza kumfanya akapaliwa au akafa moja kwa moja. Sisi kama Pathfinder tunajifunza nishani hii ili kusaidia watu ambao, yani kuokoa maisha, na kitu kingine kuonyesha ukuu wa Mungu na wema wa Mungu alionao. Amina. Amina. Kambi ya Dr. Angela Mabalozi Kilosa 2018. Kambi ya Dr. Angela Mabalozi Kilosa 2018. Tena kuelezea nishani ya hiking. Au kwa jina jingine tena nishani ya matembezi. Hiking ni matembezi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kufuata alama maalum zilizowekwa. Pia tena kuweza vifaa vinavyotumika katika matembezi ya hiking. Tunatakiwa tu na gongo lenye urefu sawa na bega ambalo tusaidia sehemu ambazo tunamuinuka na kuweza kusaidia tuweze kupanda vizuri, au sehemu zenye mteremko ambazo tunaweza kusaidia tuweze kushuka. Tuweze kushuka vizuri. Napenda na kuweza vifaa vile vile vinavyotumika kwa ajili ya matembezi. Tunaweza kutumia hapi, tunatakiwa tubebe vifaa vyetu ambavyo havijavaliwa kwa siku kadhaa kabla ya kutumia katika matembezi ya hiki. Hivyo viatu vinatakiwa hivyo vina kamba, na pia sisi tuna soli ndefu, na tuna soli ambayo iko size ambayo inaweza kusaidia usiweze kuanguka, kwa sababu ukiwa na soli ndefu inaweza kusaidia ikakupeleka kaanguka hata sehemu kama ya kuna hatari ikashinda kusaidia katika kukimbia. Na pia natakiwa kuwa katika haiki hauhusiki kuwa na kitu unachokutana nacho, ila natakiwa ukikwepe ili usiweze kukumbana nacho. Na pia katika nishani tunafundishwa kuhusu, kama mfano umepotea, unatakiwa kabla haujafanya chochote takiwa upige magoti muombe Mungu aweze kusaidia. Aidha unatakiwa upande juu ya mti mrefu ili usikuone wenzako walipoelekea. Aidha ikishindikana, tafuta sehemu iweze kuwasha moto ili wenzako watapia. Katika nishani tumefundishwa vyakula ambavyo tunataka kubeba wakati wa matembezi. Tunataka kubeba vitu ambavyo haviwezi kuharibika wakati wa matembezi. Na pia katika hiyo vyakula natakiwa tusibebe. Natakiwa katika hiyo matembezi natakiwa usile vyakula kabla walimu wetu hawajatuambia au viongozi. Na pia maji nayo kunywa, natakiwa tusinywe kunywa maji wakati natembea. Inaweza kutuletea matatizo mengine. Na pia katika hata alama zisizoweko, kwamba sio kukuta alama inakwambia nenda huku au kaenda hivi, sababu kinachokumba kule ni kingine. Na pia mkiwa mnatembea, hakikisha alama mnazokutana nazo kisha mnazitoa ili hata kuwapata. Hata kama wamewaambia labda kule kuna mtu, wewe kuna mtu, usivuke mtu, fuata alama mpaka mwisho. Labda kuna ile njia nyepesi ya kuvuka, labda kwenye mto kuna mamba au wanyama wengine wakali, ukavuka unaweza kuletea athari nyingine. Amina. Amina. Kambi la Watafuta Njia na Mabalozi Kilosa 2018. Kuelezea nishani ya masimulizi ya Kikristo. Nini maana masimulizi? Masimulizi ni jambo Mungu anamuelezea mtu kwa kusudi la kumfundisha au kumfurahisha.
aina za masimulizi, masimulizi ya historia ya takatifu, historia ya kanisa, pamoja historia ya viumbe asilia. Ili tunapata katika masimulizi, tunapata utii, uadilifu, heshima na utu wema. Mtu anaenda kuhadisia haya masimulizi anajua mtu safi, na anaoenda kuhadisia anatakiwa ajue watu ni aina gani. Wengine wanaweza kawa wana matatizo ya kutokusikia, naweze kutumia lugha nzuri. Watu wanaoweza kuhadisia haya masimulizi ni wazazi wetu pamoja na walezi. Nini ambayo tunaweza sehemu ambayo tunaweza tukapata masimulizi ambayo ni vyanzo kama maktaba, Biblia na kupitia mtu kuhadisia. Amini kambi watoto njia na watoto njia na Baba Rose. I'm going to talk about physical fitness. In order to be fit, you have to do three things. First, you should eat well. Second, you should drink water. And third, you should do exercise. You should drink at least 8 cups of water. And when you eat, you have to eat a balanced diet. And exercise at least. There are 5 types of exercise. But I'm only going to say 2. Isoronic and isoronic. Isoronic is an exercise. It's an exercise that can make you strong. And isoronic is the exercise that can make your muscles to expand and can make your muscles to be strong. The advantages of exercising. It can make you to remember things. For example, if you're forgetful, if you can do exercise, it can help you to remember. So even when you're doing exams, you can always exercise when you're studying and it can help you to remember when you're doing exams. Second, when you make sure to not become lazy. Because some people are lazy, some people they stay at home, they sit on the couch and watch TV. Sometimes when you wake up, it's better to exercise and behave. But most of my advice is because us students go to school, so at the evening you can do exercise after you finish your homework. Third thing, when you exercise, you make you fit. Fourth, when you exercise, it makes to burn up all your fat. So kambi la watafuta njia na mabalozi Kilosa 2018. Kwa jina naitwa Ephraim Musiba na nipo darasa la urafiki katika chama cha watafuta njia. Leo nitaenda kuelezea kuhusu nishani ya ukamilikaji sehemu ya kwanza, kama tulivyojifunza katika kambi la Kilosa. Vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia ukiwa kambini. Tunatakiwa tuchague eneo ambalo lipo tambarare. Tunatakiwa tuzingatie hali ya hewa. Tunatakiwa tusiingie katika kambi nyingine bila ruhusa. Pia tunatakiwa tuzingatie uchaguzi wa mahema kama rangi au ukubwa kulingana na watu watakaoenda kulala katika hiyo hema. Pia tunatakiwa tusiweke hema eneo lililokuwa na maji mengi, maana hiyo hema litaloa. Pia ukiwa unatafuta eneo ambalo unaweza kutafuta sehemu ambayo unaweza kupikia, unatakiwa uzingatie mwelekeo wa upepo ili usielekee katika mahema ili kuepusha ajali ya moto. Katika kambi tunatakiwa tuwafuate viongozi, na pia katika ukambikaji sehemu ya kwanza inaturahisishia tunapokuwa kambini na kufuata kanuni salama za ukambikaji sehemu ya kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza. Kambi la watafuta njia na mabalozi Kilosa 2018. Kuvitazama visivyoonekana. My name is Sherlene Robikichere. Today I'm going to talk about camping skills too. Because of the time, I'm going to talk about little things we learned about camping skills too. First, I'm going to talk about the 6 W's. The first W is wind. You should not camp in an area where there's too much wind, because the tents may fall down if you didn't set them perfectly. The second W, water.
you should camp in an area where there is enough water for the campers and for everyone. The third W, weather. You should camp in an area where there is suitable weather. The fourth W, wood. You should camp in an area where there's a wood so that you could make fire using the wood, and if there are no toilets in that camp, you could make primitive toilets. What are primitive toilets? Primitive toilets are the types of toilets which you make in the camp, and you use wood sometimes. The fifth W, well things. You should not camp in an area where there are wild animals, because the wild animals will threaten you. The sixth W, willingness. While camping, the person who owns the camp should be willing to give you the campsite. Now I'm going to talk about fire precaution. You should not keep flammable materials near fire while warming yourself on fire. You should wear suitable footwear so that the fire could not like burn you. And that's all I could talk about camping skills too. Amen. Yohana 2:13-17.